Wapendwa, Jumapili baada ya Noeli tunapewa Jumapili ya familia takatifu. Ni Jumapili ya kuziombea familia. Injili tunayopewa ya Mathayo sura ya pili ya 13 ya 15 na ya 19 hadi 23. Nisingependa iwe mwongozo wetu leo, lakini tafakari yetu itoke kwenye Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6, ya 12 hadi ya 14 na barua ya Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 ya 12 hadi 21. Hii Injili natamani tuiache kwa sababu ina mambo mengi yanashabihiana na Jumapili iliyopita ambayo ni Jumapili ya 4 ya Majilio, lakini pia tumepewa picha ambayo ni familia tayari ambayo tumekuwa tukijadili hii ya Yesu, Maria na Yosefu kwenye kipindi hiki cha Noeli na kipindi cha kuelekea Noeli. Sasa tujiulize, hii familia takatifu ambayo tunataka tufanane nayo ambayo tumepewa katika Injili, tufanyeje ili tuwe nayo, au ina picha gani, inatupa picha gani? Tuanzie na somo la kwanza la Yoshua bin Sira, ambayo ili somo kwa kifupi limesummarize au linatoa ufafanuzi kuhusu amri ya 4, jinsi ya watoto kuwaheshimu baba na mama, kuwaheshimu wazazi, na wazazi wakipewa picha kama ya Mungu, kwamba tunapoheshimu wazazi, baba au mama, ni sawa na kumheshimu Mungu. Na Yoshua mwana wa Sira ametuambia kwamba tunapoheshimu wazazi, sisi watoto tutapata maisha marefu, tutabarikiwa, tutakuwa na usalama na anatusisitiza kwamba tutakuwa na usalama na tutalindwa na tutakuwa na makuzi mazuri na afya njema, lakini na kupata pia umri wa kuongezewa siku zetu. Lakini ametupa madai pia kwamba inabidi tuwatunze wazazi wetu, hata wakiwa wazee tuwahudumie, lakini hata wakikosa elimu, labda wakikosa akili, wakianza kupoteza ufahamu, tuendelee kuwapa heshima ile ile ya watoto kwa sababu ya mzazi, kwa sababu hawa ni muhimu na hakuna mtoto ambaye huwa anakuwa kwa baba. Lakini sasa tunaweza tukajiuliza kwamba katika wakati huu ambapo tunasema kwamba mtoto ni maadili, mtoto huyu ambaye tunamuelekezwa na Yoshua mwana wa Sira, tunampataje? Mtoto ni maadili au mtoto ni tabia. Sio kwamba tabia mtoto anazaliwa nayo. Mtoto kama huyu, tabia inajengwa, inaandaliwa, inalelewa, inapikwa, inategemezwa, inapaliliwa na kutunzwa. Kuna mambo sasa haya tukikosa kuyafanya katika familia, na ndio maana tunakuwa na watoto wanaokosa kuheshimu wazazi, na hatuwapati watoto hawa, na baadaye tunaharibia future yao. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, wakati jamii sasa hivi inasema watoto wa siku hizi au vijana wa siku hizi wameharibika au wamefanyaje, na mimi leo nataka ni rise challenge au tafakari pamoja wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo tujiulize, kuna mambo ambayo tunayafanya kama wazazi ambayo heza kwa kujua kwa kutojua yanachangia tusipate familia ambayo tunaelekezwa na Yoshua mwana wa Sira. Jambo la kwanza, ni kawaida siku hizi mzazi kuongea matusi au kutumia lugha ya matusi mbele ya mtoto wake, aidha katika mazungumzo yake au katika kumkosoa. Unasikia anatumia lugha mbaya, lakini kumbe, kwa mfano, unakuta mzazi anamuita mtoto msenge wewe au we shoga. Kwa hiyo ndimi zetu wazazi tunaitwa ziwe za baraka, za kuonya, za kukaripia, za kubariki na kupongeza mtoto pale alipofanya vizuri, lakini sio kutumia lugha ya matusi. Yanaturudi. Ni siku moja mimi nimekaa kwenye nyumba ya kupanga. Ilikuwa ni nyumba ya mchungaji. Siku moja wakaanza kugombana. Mara ya kwanza nikawachanisha, mara ya pili walivyoanza kugombana, baba kama amemweka chini mtoto mzazi. Mtoto akachukua upawa akaanza kumpiga baba. Alipokuwa anampiga baba, akamwambia, baba, nitakutahiri mara ya pili mimi. Lakini nikakumbuka yale maneno ni yule mama alikuwa akimtukana yule mtoto. Mtoto akimtukana tu anamwambia hilo neno. Sasa hivi mtoto akaona ni la kawaida, akamgeuzia baba. Jambo jingine ni mavazi. Tunavaa mavazi gani? Mzazi unakuta amevaa kitovu nje wanaita, ameweka mpako, amejipodoa uso. Yaani mtoto mama umemkuta asubuhi ni mweusi, jioni unakuta ni mweupe, hata uwezi ukajua. Niliona sana Rusaka kipindi nasoma kule. Yaani unakutana na mtu asubuhi, jioni hujui kama ni yeye, ameshakuwa mweupe kabisa wakati ni mweusi, uwezi ukajua. Wengine wanauita mpako wa shangazi, vijana wa siku hizi. Au baba amepiga katakei yani. Au baba mwingine amevaa suruali, tena kwa wanene ndo mbaya. Yaani amevaa suruali unashindwa kumtofautisha, huyu ni mwanaume au ni mwanamke, imembana mpaka unajiuliza anaivuaje. Labda pengine tunawapa kazi ngumu wake zetu, tukifika tunaomba watuvue kwa sababu kuzivua ni ngumu. Huyu mtoto akija akaanza kunyoa kiduku, akavaa nusu uchi, akanyoa
mishono ya ajabu akafuga rasta, hatutakaa tumbadilishe kwa sababu tumeshindwa kumuonyesha mfano. Kuna matumizi ya media, mitandao ya kijamii na TV zetu. Wazazi tunaangalia nini mbele ya watoto? Unakuta tunaangalia filamu za mapenzi, filamu za utabani, filamu za mauaji mbele ya watoto, tunadhani ni fani. Mtoto akitoka pale hata kaa shindwe kuangalia pornography na nini. Na tunawafundisha vitu ambavyo vingine ni vya wakubwa. Ukiangalia mbele watoto, kwenye simu yako sasa hivi mzazi umeweka vitu gani? Mtoto akishika simu yako anaangalia vitu gani ambavyo umeweka kwenye simu? Ndio maana sasa hivi sio ajabu, angalia kwenye sherehe tunaona mitandaoni. Watoto wakiwa wanacheza wanakumbatiana, wanapeana deep kiss, ile busu la mapenzi. Wanaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wanaona mnavifanya hadharani. Mnavifanya hadharani hasa kupitia media. Tusiwazuie watoto media, hii mitandao ya kijamii, lakini wanaangalia nini na sisi tunaangalia nini mbele yao. Swala jingine ni ugomvi wa wazazi mbele ya watoto. Jamani, sisi tumefundishwa wazazi wanagombana na kukosoana chumbani, kitandani, tena wanategeshia watoto wameshalala. Sasa hivi tunagombana mbele. Sasa hivi mpaka kuna baadhi ya nyumba watoto wakishasikia kelele wanasikia, wameliamsha. Majirani wanakuja wanaungana na watoto wenu, wanawashangaa mkiwa mnapigana mbele yao. Hatujengi picha nzuri. Baadaye wale wakioana ndio watakaja kuwa wanagombezana. Swala jingine ni uhuru uliopitiliza. Wazazi. Ni kweli watoto wanahitaji uhuru, lakini sio ule uliopitiliza. Huu uliletwa na falsafa mbaya wakina Nietzsche na wakina Heidegger, ambayo ni mbaya sana mjajua, kwa ajili ya kuturubuni, kumaliza kizazi chetu. Mzazi unamwacha mtoto kwamba achagua vae nguo gani. Ni wa kiume anasema mimi napenda gauni, unamwacha. Unamuita mtoto asali, anakuambia ngoja nimalizie game langu, na mnamsubirisha kweli. Vifanye kwa mama Dona uone. Mimi mamangu alikuwa analele mama, ni muda wa sala, hata kama ulikuwa unasoma unaacha, mnaenda mnapiga magoti mnasali. Mtoto unaanza kumuuliza kesho naenda kanisani. Na wapendwa ndugu zangu, ukiona umeyaondoa maadili ya mtoto zaidi ya dini, hasa dini hii tulopewa Katoliki, dini ya maadili mazuri, tunaiharibu jamii. Ndio baadaye tutakuwa na mashoga, tutakuwa na wezi, tutakuwa na machawa, watu ambao wafanyi kazi kwa sababu walizoea uhuru, kila kitu anapewa. Mtoto anakataa kwenda shuleni kwa sababu hajanunuliwa begi lenye picha. Sisi utaenda na daftari mkononi na utarudi ole wako ukute zimeloa. Kwa hiyo uhuru upitiliza. Lakini jambo la mwisho ni kuiga mitindo. Kuna mitindo ndo tunawapa ambayo sio ya kwetu, tunaiga uzungu. Mtoto usimuonyeshe kwamba kila kitu kinawezekana. Hapana, muonyeshe kwamba kuna ambayo hayawezekani. Mtoto eti mtu anakuja kukutembelea, unamuamua, akiamua salimia, akiamua sisalimie. Mimi nakumbuka kuna kofi moja nilipigwa, niliacha kumsalimia mme wa dadangu amekuja nyumbani. Hiyo kofi wasilisahau. Sasa haya mambo ili tuyaepuke, lazima familia iwe ni ya wacha Mungu, kama ambayo tumeambiwa katika Zaburi ya 128. Na hapa haya mambo ili tuyakwepe wazazi, inabidi tuache kufata mikumbo, kufata mambo ambayo tumeletewa sio ya lazima. Yoshua anatuambia katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya 15. Anasema tusichukuliwe na mkumbo. Anawaambia wenzake, nyie mamueni ni yupi mtamheshimu, hiyo miungu yenu au Mungu wangu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na ndo haya tunayoitwa, tukifanya hivi ndo tutakuwa na mambo ambayo tutakuja kuyasema mwishoni, tuloambiwa katika kitabu cha Zaburi. Na haya wapendwa, tusione kwamba ni mabaya kuyafanya kwa watoto. Watoto wetu wanahitaji walelewe, ndo hii tabia njema ijengwe. Ndo maana katika Mithali, Suleiman anatuambia, Mithali sura 22 ya 6, anasema mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hatasahau njia hiyo hata uzeeni. Ametuambia hivyo. Kwa hiyo sasa tukiachana na hili wapendwa, kabla hatujafika huko, kuna mambo sasa Paulo anatupa kwenye somo la pili ambalo ni Wakolosai sura ya 3 aya 12 aya 21, ambayo familia takatifu ikiyaishi haya, ndo familia takatifu tunakuwa tumeshakuwa kama familia ya Nazareti. Hatuhitaji familia itoke mbinguni. Kwa haraka, haya ni mambo 11 nitayasema haraka. Tukiyaishi haya, familia itakuwa takatifu na tutakuwa familia ya Yosefu na Maria. Ya kwanza anasema muwe na moyo wa huruma, la pili ni wema. Haya naomba niyaunganishe yote. Moyo wa huruma na wema ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Unakuta baba kachoka na pingirika tangu asubuhi mpaka jioni, anaporudi nyumbani mama uko busy, hata umpokee begi. Huko unaangalia tamthilia au upo umeshika tablet yako.
weka vingine, mpokee, muone huruma, mtendee wema. Baba, unaona mama ni mjamzito au amechoka, unasema kupika ni kazi ya wanawake, kufua ni kazi ya wanawake. Mama amechoka vibaya sana. Mtoto nyumbani unaona kabisa kashachoka, kafanyaje, unasema mimi siwezi nikachota maji, wakati baba unaweza ukachota. Kwa hiyo wema na huruma. Jambo jingine la 3, anasema kuweni wanyenyekevu. Kila mtu siku hizi kwenye nyumba zetu amekuwa umwanshonzi. Wanasema Waitaliano wa kule Bukoba, umwanshonzi. Shonzi maana yake ni kambale. Kambale ni sehemu ambayo unakuta babu ana ndevu, baba ana ndevu, babu ana ndevu, mama ana ndevu na mtoto ana ndevu. Maana yake ni nini? Hakuna mtu anayejishusha. Baba akiwaka, mama anawaka, mtoto anawaka. Kwa hiyo tumekosa unyenyekevu, yani ambavyo unyenyekevu, yani hakuna wa kujishusha. Kwenye wimbo wa Zakaria ambao huyu mtunzi, sio Zakaria kwenye Biblia, wimbo na makuburi ambao unatamba sana, tegemeo letu. Kwenye ubeti wa 3 au sijui ni wa 4, unasema kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku bila nguvu zako. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba lazima uwepo wa kujishusha, sio kila mtu apande. Umeshaambiwa unyenyekevu ndo nguzo kubwa ya kumshinda shetani, na shetani anazinyemelea familia zinazoelekea utakatifu. Swala la 4 linasema upole na uvumilivu. Upole na uvumilivu. Na hapa tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu. Unakuta baba anahitaji kitu kwa mama, lakini anampeleka haraka, fanya hiki sijui au mama kuna kitu ameomba, anakuambia ameomba sijui vijora au ameomba iPhone 13, I don't know 16 Pro Max, unasikia anamwambia nakupa siku 2, usiponiletea nitajua sehemu ya kuipata. Nenda ujue sehemu ya kuipata, mfungulie shetani. Nenda uitafute. Kwa hiyo upole na uvumilivu. Lakini swala jingine, ametuambia vumilianeni na kushauriana, vumilianeni na kusameana. Hapa tunaalikwa tuchukuliane, tukubali mapungufu ya mwenzako, kwamba jua kwamba mimi nina mapungufu na mwenzangu ana mapungufu. Tuanze kuchukuliana tukijua kwamba hakuna mtu perfect, hakuna mwanamume perfect, hakuna mwanamke perfect, hakuna mtoto perfect. Msaishe vizuri kwa kumtia moyo. Swala jingine anasema tuzingatie upendo. Kwa nini upendo? Wapendwa, Paulo anasema upendo ndo ukamilifu, unatupa umoja ulio kamili wa kujengana na kuunganishana. Unakuta watu sasa hivi kwenye familia anaonyesha upendo sehemu nyingine, huko nje anawajali watu nje, yuko tayari aenda anunue bia azungushe kereti, lakini akija nyumbani wanakula mchicha. Charity begins at home. Upendo huanzia nyumbani, ndo ametuambia Mtakatifu Teresa wa Kalikuta. Ametuambia amani ya Kristo. Na kuhusu upendo, ndugu zangu, huwezi ukasema unampenda mtu wa nje kuliko mke wako, au unampenda mzazi kuliko mke wako, au unampenda mtoto. Unakuta baba kwenye familia ni mtoto, mama mkumbuke, au mama mtoto. Ni vibaya. Tutafundishwa huku kwenye Waefeso sura ya 5 ya 21 ya 33, upendo nyie imekuwa mwili mmoja. Ndo kitu cha kwanza cha kupendana nyie wawili. Huo upendo ndo utawafanya muende kuwapenda wengine vizuri. Jambo jingine ambalo tunaalikwa hapa, anasema amani ya Kristo iwe ndani ya mioyo yenu. Kwa nini? Kwa sababu nyie ni mwili mmoja. Hapa anatualika Mtume Paulo tuwe na uaminifu, tuwe na trust, tukishakuwa na amani ya Kristo itatuepusha kuwa na kuhisiana vibaya, kuwa na wasiwasi. Kwa mfano, siku hizi simu zimekuwa mabomu kwenye familia. Yaani unakuta mtu aamini mume wake akishika simu na waya anamnyakua. Jamani, kiasi kwamba mtu anapata ajali, mke au mume, mwenzake hana access hata ya kupata ile iliyokuwemo, kwa sababu tumefichana password, tumefichana namba zetu za siri. Lengo kila sehemu, WhatsApp kuna password, Instagram kuna password, kwenye message kuna password. Kwa nini? Kama wewe kweli ni mwili mmoja na roho moja, kwa Yosefu hicho kitu hakikuwa kuresist. Na sisi kwenye familia tukiondoe, tuachaneni na kudanganyana kwamba simu zinavunja familia. Tunavunja familia sisi wenyewe. Anasema pia ujumbe wa Kristo ukae ndani yenu. Hapa anatualika tusome neno la Mungu. Jenga utamaduni wa kusoma neno la Mungu, sio kusoma tu mambo ya mtandaoni. Jiulize, baba mama, ni wakati gani tunasoma neno la Mungu? Ketini wawili, mwambie mtoto tusomee leo hapa.
anasoma, mnatafakari kidogo, mnaendelea na maisha. Tumeshaambiwa neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Anasema jambo jingine la 9 ni kufundishana na kushauriana. Wewe mshauri wako ni nani? Kuna watu anafikiria ushauri kitu cha muhimu ni kitu chochote tu, wamekorofishana kidogo anaenda kutafuta ushauri nje. Kaeni chini, mshauriane na kutetana na kuzungumzana. Tena anatuambia kwa busara na kwa hekima. Usitafute ushauri wa nje kabla wa ndani. Ndani ndo kuna ushauri. Hata ukishauriwa, aitumia hekima na busara katika kushauriana na kufundishana. Mwalimu wako, mshauri wako wa kwanza awe mwenzako wa ndoa. Na hapa hii hekima tuipate, ametupa jambo jingine Paulo ambalo ni la 10. Anasema imbeni zaburi. Kwa nini tuimbe zaburi? Imbeni zaburi na tenzi za rohoni. Pale ambapo tumekwazana, pale ambapo mambo yameenda vizuri, pale ambapo tuna utulivu, zaburi ni sala yenye maombolezo, yenye sifa kwa Mungu, yenye shukrani, yenye faraja, comfort prayer, yenye chanzo cha tumaini, consolations na maongozi ya Mwenyezi Mungu. Sala. Na hapa tunaambiwa familia ambayo haisali, kama Yohane Paulo ambavyo ameshasema, familia isiyosali, amesema katika barua yake ya familia kwamba familia isiyosali ni kitovu cha shetani, na inayosali hata kama ikipita katika wakati mgumu itastahimili. Na hii inaendana na Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 mpaka ya 7 na Zaburi ya 127 aya ya 1. Swala jingine anasema fanyeni kila kitu kwa jina la Bwana. Hapa tunaalikwa na Paulo kumtanguliza Mungu katika kila kitu. Mkiamka asubuhi, piga magoti kabla mjasamalika. Katika kwenda kazini, sali baba na mama. Ukiingia ofisini, sala. Ukianza kazi, sala. Ukimaliza kazi, sala ya kumshukuru Mungu. Mkiingia ndani ya nyumba, sala kuomba amani. Kwa hiyo ni sala kuitanguliza chochote tunalofanya, chochote tunachofanya, tunachoanza, fanyeni kwa sala. Jambo jingine ni kumshukuru Mungu. Na hapa kabla tujamshukuru Mungu, tunaalikwa tuanze kuwashukuru wenzetu. Uweze ukajenga kumshukuru Mungu kabla hujawa na utamaduni wa kumshukuru mwenzako. Be appreciative, appreciate mke wako. Mke wangu leo umependeza vizuri. Mke wangu leo umefanya kazi vizuri, umesafisha, navua viatu, siwezi nikaingia na viatu. Mtu unakuta na deki unaanza kukanyaga tope pale. Mke wangu leo umeninunulia nguo nzuri, nashukuru sana kwa zawadi. Mwanangu umefanya vizuri, hongera sana shuleni. Jambo la mwisho ni la kuongeza kwamba henyi wanafamilia, wanandoa, nendeni mkasome Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi 23. Kuna muunganiko wa mume na mke ni mzuri. Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi 23. Na muongozo mwingine huko sura ya 6 ya Waefeso hiyo aya ya 1 hadi ya 9, ikituonyesha watoto kama vile kuasila lile somo la kwanza, watoto wataishije na wazazi wao. Wazazi kwenye familia watawatilipije wafanyakazi wao. Siku hizi wadada wa nyumbani au wafanyakazi wa nyumbani wamekuwa vyanzo vya kutawanya familia, au pia sisi tunawanyanyasa kiasi kwamba tuwatendei haki. Nenda usome pale utapata maongozo. Mwisho wa yote sasa, tukifanya hivi, ndio huo wimbo wa katikati uliotuelekeza kwamba tuwe wacha Mungu. Na ukiwa mcha Mungu, anatuambia utapata matunda ya jasho lako, utafurahi na kupata fanaka. Mkeo atakuwa kama mzabibu na matunda mengi nyumbani kwako. Watoto wako kama chipukizi za mzeituni kuzunguka meza yako. Naam, ndiyo atakayobarikiwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu.